Yanga hata akiwa Azizi kia yupo, tulishacheza kwa yani katika ile wachezaji wa Yanga tulishacheza kila mmoja akakosa mechi. Tukawa tumepata ushindi. Tuna kikosi kipana sana. Nategemea hilo kitu, naona hamna pengo lolote. Nabi unamjua. Unavyomfikiria leo anaingiza vitu vingine tofauti. Akikaa kati Msonda pale kulia kushoto kwake kaka Mzinze, tunamaliza kazi. Sasa tunaenda kisoro, lakini mechi ya leo itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu Azam nao wameingia finali. Azam sio timu ndogo. Miaka yote mechi ya Yanga na Azam inakuwa ni mechi ngumu kwe, lakini msimu huu tumekutana mechi mbili. Tumemkanda moja, kachomoa moja kupata sare, na leo tunamkanda hapa mechi ya tatu. Tunataka tuhakikishe msimu huu kwa sisi ndio timu bora duniani kwa sasa. Kwa sababu timu bora duniani inapimwa kwa makombe. Ukiacha Man City yenye vikombe vitatu, lakini timu ambayo itakuwa na vikombe vitatu ni Dang African, itakuwa na vikombe vita, lakini sisi tutamzidi Man City kwa jambo moja. Sisi tutakuwa na medali 4. Man City na medali 3. Kwa sisi tutakuwa ni wakubwa zaidi ya Man City. Ndio maana leo bani Afrika wameweka Yanga katika nafasi ya 4 kwa ubora. Leo tumepeleka ligi nafasi ya 6 bani Afrika. Kwa sisi tuna kila sababu leo kwa manake watu wote wa Tanzania kwa ujumla wae matomaso. Timu kubwa, mambo makubwa na jambo ku kesho siku ya Jumanne dunia inasimama. Juzi Dar es Salaam itikisa. Jumanne dunia itasimama. Tutafanya jambo kubwa, tutafanya paredi. Hii inaitwa siku kuu ya Watanzania wote na duniani waweze kujifunza. Unfortunately Mayele hayupo, Azizikia yupo, lakini Mudathiri nategemea awepo. Nategemea awepo Aucho, nategemea awepo Bernard Morrison, au ndo most ambao nategemea awepo. Ushindi upo tena hakika 100%. Tumekuja njia Tanga napata siku ya tatu tupo hapa. Juzi jana tulifanya biashara wakati mzuri, lakini leo jambo la kushangaza kufika saa mbili, ndugu zetu ulinzi wa sama mzuri wa barabara kuu. Barabara kuu ya kufanya biashara. Kwa hiyo baba yake anatemegea kuu ya kufanya biashara zetu. Kwa hiyo hivi sasa tunafunga biashara. Hakuna mauzo ya biashara. Tunaomba ndugu zetu salama watufungulie barabara tufanye biashara. Kwa sababu mifunga barabara zote nne. Mtu anaokuja aingia hapa uwanjani anapita njia na vibe la mpira inaanzia nje. Umeona? Kwa sisi tunaambia kwa fanya biashara hapa lipo tushapotea kidila kwa siku ya leo. Hakuna chochote hapa nje. Maana hii mechi ya leo finali kama vile Simba sio na Namungo Luangwa. Kumbe anacheza mkubwa nchi anacheza leo, lakini mechi leo inaonekana kama Simba na Luangwa kule kwa majaliwa. Mechi ya finali imepooza, haina msisimuko. Eh? Kwa sababu gani Yanga wananiwa kama hivi kutanga? Eh? Je, kwa finali Simba na Yanga mambo kama mitokea siku ya leo? Hii finali leo imepooza kabisa. Tunaomba jamani watachia hata mageti tufanye biashara na sisi.